Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr.Harrison Mwakyembe amesema ana mpango wa kukutanisha pamoja Alikiba na Diamond Platinumz mjini Dodoma ili kuzungumza nao na kujaribu kumaliza kile kinachoelezwa kuwa kuna ugomvi baina yao. Wasanii hao wawili waliteuliwa kwenye kamati ya kusaidia timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kufanikisha timu hiyo kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON yatakayofanyika Gaboni mwaka huu 2017.